Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge. Kwa mfano, ile ushuru ambayo 16% inataka kuwekelewa kwa gharama ya mikate, kwa sababu mkate ni chakula muhimu, hatutaki gharama yake ipande juu. Hiyo ushuru ambayo inataka kuwekelewa kwa mkate tutaipinga kama wabunge. Mafuta ya kupikia tunaambiwa itawekelewa 16%, alafu baadaye ile container ambayo ile mafuta inawekwa, ile ya plastic, nayo inalipishwa ushuru ya karibu 30%. Hiyo itafanya gharama ya mafuta ya kupikia iende juu zaidi. Na wale ambayo wanatengeneza ile container ya plastic ya kupokea ile mafuta, wengine wako na mafactory hapa, wakiongezea ushuru kiasi wengine watahama nchi jirani kama Uganda na Tanzania, ambaye ushuru kama hiyo haiko, itaua industry zetu na itaongeza pia gharama ya mafuta. Ushuru kama hiyo pia tutapinga. Ushuru wa kuongeza insurance ya magari, unajua kama ingekuwa ina affect magari ya wakubwa peke yake, tungesema labda tuachilie ipite, lakini ita affect hata magari ya transport kama mabasi, matatu, na hata taxi ambazo mnazitumia, hata pikipiki, bodaboda ambazo mnazitumia. Na tutahakikisha kwamba ushuru hule pia hautapita pale bungeni. Hiyo ni hakikisho tunawapatia. Tutangangana na mtatuona kwa TV, mtatuona vile tutafanya hiyo kazi wakati tutakuwa bungeni. Hiyo itakuwa ni kusaidia mwananchi wa kawaida aliye huko chini, ili asifinyike zaidi kuliko vile amefinyika sasa. Lakini mambo yale mengine yote tuko na serikali yetu, tutaiunga mkono mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hii serikali ni ya hasla, na tutaki tuweke vitu finance bill ambayo itaumiza mwananchi wa kawaida. Tutatetea raia pale bunge, na tuensure ya kwamba the finance bill benefits every person in this country including a common hustler. Lakini pia tuelewe pia kwamba uchumi ya nchi hii ilikuwa karibu yanguke. Nimekuja hapa nimeambiwa lami ni mbaya, kuna marekebisho ya lami kidogo, nimeambiwa lami si mzuri, kuna barabara inahitajika, juzi kuna barabara iliharibiwa na mvua, uchumi si nzuri. So naomba pia kama tutaweka ile kidogo, tutaweka ile haitaumiza hasla. We will tax the rich. Wale wa hasla kidogo tutasaidia hawa, so that we get a fair process ya kuweza kupitisha hiyo finance bill. Lakini we'll make sure that we take into account the interest of a common person as we pass the finance bill. If the finance committee led by Kimani of Molo will save the people. Let me tell you one thing. If the bill goes the way it is, 2.5% on motor vehicle, majority of those who own vehicles, including matatus, including border, we will all go to that party. And if we go to that party, it means most of the insurance companies are going to close. And if they close, there will be a lot of unemployment in the country. There will be a lot of insecurity because we will be creating more tax in the country because of loss of jobs. So we are asking you, if you must tax on motor vehicle, please, you can put a cap. You can cap at maybe 5,000 or 10,000. Because I believe when that thing is passed, the president will say they gave a proposal. It is up to the members of parliament of National Assembly to decide. Secondly, bread. Bread is no longer a luxury. Some of us, we never had bread when we were in primary school or even secondary school. In the secondary school, the first time we used to eat bread only once. But now bread is already a necessity. And it's not been taxed since 63. I'm requesting our members of National Assembly, please continue to zero rate bread. Ili watu wetu wapate wanunue mkate.